Tuwe hapa jioni ya leo Baba hatujakuja hapa kwa ajili ya biashara ingine hatujakuja hapa Bwana kwa ajili ya mambo mengine ila Jehova na Bwana tumekuja hapa kwa kukusikia tumekuja hapa kwa kukuabudu wewe ambao unatupea afya wewe ambao unatupea usima wewe ambao unatupea amani wewe ambao umetuongoza Bwana tumeenda huku na kule tumetembelea vyombo ambavyo vimetengenezwa na akili ya mwanadamu lakini Bwana haficha tuangamiza kwa maana mkono wako ulikuwa nasi baba ule ule mkono wako mfalme ambao umekuwa na sisi Bwana uendelee kuwa nasi baba katika kipindi ya magharibi ya leo katika kipindi ya jioni ya leo katika ibada ya jioni ya leo baba tunakualika wewe Bwana tunakualika mfalme Bwana tunakualika Jehova wewe peke yako ndio na uweza wewe peke yako ndio una nguvu na ndio kwa maana Bwana tunakutanguliza katika yote na ndio kwa maana mfalme tunakutanguliza kwa makaribi ya leo na ndio kwa maana mfalme tunakutanguliza kwa jioni ya leo tawala hii nafasi Bwana tawala hii nafasi mfalme katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu ambia Bwana asante kwa maana umekifika hapa Ambia Bwana asante maana uko katika hema yake wengi wazuri kukuliko wengi wa fahari kukuliko hawajapewa neema ya kuwa katika nyumba ya Bwana kama Bwana amekupea neema hiyo muwe na muda ya kumwambia ni asante uwe na muda ya kumwambia asante Father we are thankful oh God Father we are thankful oh God we come before your throne oh God as it is written oh my Father that came before my gate with thanksgiving Father we are thankful oh my God with the heart of thankful with the heart of thanks oh my God we are approaching your throne this evening with the heart of thanks we are approaching your throne with the heart of thanks we are approaching your throne we are entering your gate we are entering your gate with the thanksgiving oh my Father thank you my Lord thank you Jehovah for bringing this lady into your house thank you my maker for bringing these people into your house thank you Jehovah for allowing us to be in your sanctuary tonight we are so thankful oh God we are so thankful oh my God we are so thankful oh Redeemer sema Bwana ni asante ambia Bwana ni asante mwambie ni asante maana uko hapa mwambie ni asante maana umefaulu Mwambie ni asante maana uko hapa. Wengi walitoka nyumbani kwao mapema. Wakaenda kazini kama vile na wao walienda. Lakini wengi hawajarudi. Wengi wamepitia hospitalini kwa maana wamefanya maajali. Lakini wewe Bwana amekupeleka na amekuongoza amerudi kwa salama. Kuwa na moyo wa kumwambia ni asante. Kuwa na moyo wa kusema ni asante. Father, we are so thankful, oh God. We are so thankful, oh God. Oh, my Father, my Lord. Asante kwa upendo wako. Ni asante kwa upendo wako. Ni asante kwa upendo wako. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Wengi walitoka wakitembea. Wengine walikuwa wakienda kama ni kwa duka. Hawajarudi. Ila wewe umeenda na umerudi. Na sasa uko katika hema ya Bwana. Mungu wa kinywa chako huambia Bwana ni asante. Ni asante Bwana wa majeshi. Ni asante mfalme na Bwana. Watoto wengi walitoka asubuhi na mapema. Wakaenda mashuleni. Walio wengi hawajarudi wazima. Wengine wamerudi ni wagonjwa. Wengine wamepitia mahospitalini. Lakini watoto wetu wamerudi salama. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana asante. Mali pote uliko ambia Bwana asante. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Mungu aone moyo wako jioni ya leo. Mungu aone moyo wako magharibi ya leo. Hata wale ambao wametufuata kwa mitandao ya kijamii. Ambia Bwana asante. Ambia Bwana asante. Mwambie ni asante. Maana umenisaidia. Maana umenisaidia. Maana umenisaidia.
wale ambao wako mochari na waliamuka wazima kama wewe, lakini saizi majina yao yamebadilishwa na wameanza kuitwa wa marehemu, ila Bwana amekupea neema. Ya Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante, Baba ni asante. Hatuna udi ya kukushukuru, hatuna budi ya kusema ni asante, hatuna budi ya kulimidi jina lako, hatuna budi ya kulibariki jina lako. Barikiwa Bwana, barikiwa mfalme, barikiwa mfalme, barikiwa Jehova na Bwana. Katika kiti chako cha enzi, sifa za wana wako zikufikie. Katika kiti chako cha enzi, sifa za wana wako zikufikie. Bwana na mfalme, BMI tunakubariki, BMI tunakushukuru, BMI tunalibariki jina la mfalme, BMI tunasema ni asante. Asante kwa kulinda watu wako, asante kwa kuwaongoza, asante kwa kuwabariki. Shukuru Bwana maana uko mzima. Baba tunasema ni asante, Baba tunasema ni asante. Yedelebo sete yandala bobobos. Baba tunasema ni asante, Baba tunasema ni asante. Yandelebo bobobosa. Father, we are so thankful, Lord God, with the heart of praise. We are in your sanctuary, God. Thank you, my Father, for your leadership. Thank you, my Father, for leading us. Asante kwa maongozi. Asante kwa maongozi. Asante kwa maongozi. Mwambie Bwana asante mpendwa. Mwambie Bwana asante ndugu yangu. Baraka ambazo amekubariki. Wengi wangelizitaji ila hawazajipata. Wengi wangelizitamani ila hawazajipata. Bwana amekupa neema. Mwambie ni asante. Mwambie ni asante. Mwambie ni asante. Asante kwa afya. Asante kwa uzima. Asante Bwana kwa baraka zote. Asante kwa yote umetubariki. Asante kwa upendo wako. Upendo wa namna gani huu? Ni upendo wa namna gani huu? Nani angejitoa kwa ajili yetu? Ili kwamba tulinde baba. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante. Wamama wengi walikuwa na hali kama yako. Lakini saizi wako tena katika dunia. Bwana amekupea pumzi, mwambie asante. Si kwamba ulilipia, si kwamba ulifanyia karama, si kwamba ulifanyia karama, ila neema yake imekukulia bure, ila neema yake imekuwa kwako bure. Mwambie ni asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mutapie makofi ukisema ni asante. Mutapie makofi ukisema ni asante. Mutapie makofi ukisema ni asante. Bwana, haya makofi ni kwa ajili yako. Bwana, haya makofi ni kwa ajili ya uzima wetu. Bwana, haya makofi ni kwa ajili ya afya yetu. Bwana, haya makofi ni sababu bado tungali katika uzima. Haya makofi ni yako. Haya makofi ni yako baba. Haya makofi ni yako. Yapokee kwa shukrani. Yapokee Bwana wa neema. Yapokee Yesu wa neema. Yapokee mfalme na Bwana. Yapokee Jehova na baba. Yapokee baba. Yapokee Bwana. Pokea sifa. Pokea heshima. Pokea maabudu. Pokea shukrani. Wana wako wanasema ni asante. Ni asante baba. Ni asante Yesu. Ni asante mfalme. Ni asante baba. Katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana. Maandiko yeye anasema ya kwamba wakati fulani Danieli alikuwa kwa maombi, na alipokuwa katika maombi Mungu akamjibu kwa siku moja. Kwa maombi alitakiwa aende siku 21, na Bwana akampea majibu yake, lakini falme za anga zikashika majibu yake. Nataka kila mmoja wetu hapa ufungue anga ili kwamba majibu yako yawe yako. Ufungue anga kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Enda katika masto ya Bwana. Ambia Bwana ya kwamba kwa uwezo na mamlaka ulioweka ndani yangu, nafungua anga kwa ajili ya maisha yangu jioni ya leo. Nafungua anga kwa ajili ya maisha yangu jioni ya leo. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
wana wa neema mfalme, tuko katika hema yako kwa uwezo na mamlaka ulioweka ndani yetu. Tunafungua anga magharibi ya leo, tunafungua anga jioni hii, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa ya kwamba Bwana baraka zangu hazitashikwa na falme wa anga. Nakataa Bwana ya kwamba mafanikio yangu hayatashikwa na falme wa anga, katika jina la Yesu. Kwa uwezo na mamlaka, kwa uwezo na mamlaka, naomba moto, naomba uwezo, naomba mamlaka ya Bwana itembee na kufungua anga. In the mighty name of Jesus, by the power of God, we are cleaning the atmosphere. We are cleaning the atmosphere. By the power of God, we are pulling you down, the prince of Persia. We are pulling you down. You have no authority over my prayer. You have no authority over my request. You have no authority over my answer anymore. The power of God. May God deploy angels. May God deploy angels. May God deploy angels. May God deploy angels to clean the atmosphere. To clean the atmosphere. In the mighty name of Jesus. Whatever God, your servant, my Lord, will be releasing tonight. Every single God, every prophecy released on this altar, I will receive it. I will receive it because the heavens is open for me. Because the heavens are open for me. Because heavens are open for me. In the mighty name of Jesus, Lord. In the lebosete, in the labababos, in the labababos, in the labababababababa, yakata labos, yandelelelelebosa, la probobos, ikama mama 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 bosa, in the lelelebobobos, mwana wa neema, achia moto wako kila mahali, achia uwezo wako kila mahali, achia nguvu zako kila mahali, achia moto wako kwa kila mahali. Jioni ya leo Bwana, jioni ya leo Jehova, jioni ya leo mfalme, pawe na moto wako, pawe na moto wako ambao unatembea, ambao unatembea, ambao unatembea. Tembea juu ya huyu dada, tembea juu ya huyu kaka, tembea juu ya huyu baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila pepo wabaya ambao wanatembea hawana mahali wanaenda, hawana mahali wanakaa, hawatakaa hapa, hawatakaa hapa, hawatakaa hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wana hapa ni pahali pako, madhabahu yako ya sifa, madhabahu yako ya utukufu, madhabahu yako yenye uwezo, madhabahu yako yenye mamlaka, madhabahu yako yenye nguvu. Acha wanawako wapokee yale umewaandalia jioni ya leo. Wale wamelia machozi yafute, wale ambao hawana tumaini lirejeshe, maana wewe ndiwe tumaini letu. Ndivyo neno lako linasema kwa kitabu cha Zaburi 68 na mstari wake wa 5, ya kwamba wewe ni baba ya wale ambao hawana baba. You are the father to the fatherless, and you are the help to the widows. My Father, we are here tonight. We are here tonight, oh my God. We are here tonight, oh my Father. We didn't come here for the sake of anybody else, but God, we came here to seek your face. We came here to hear from you, God. Open heaven, oh my God. Open heaven, oh Jehovah Redeemer. Open heaven, oh my God. I pull down all principalities, and I speak blessing to your people. I speak blessing to your people. Everyone, Lord, will come here tonight. Let blessing from all corners. Hey, my God, my Lord. Thank you, Father, for your power. Thank you, Father, for your grace. Baba, tawala compound here, BMI. From corner to another corner, no power will penetrate. The power of destruction, the power that will take people out of track, out of put
setting their focus on you. We break and we nullify it. We render you powerless now in the mighty name of Jesus. Father, your power will rend, your banner will fly in the mighty name of Jesus. Let there be a song of praise, let there be a song of worship, let there be a song of victory in the mighty name of Jesus. We are standing here, God, to declare victory, to declare victory, to declare victory in the mighty name of Jesus. Thank you, God. Thank you, God. Kindly stand up on your feet as we welcome the power of the Holy Spirit in this sanctuary tonight. As we welcome the power of God in this sanctuary tonight, be ready. Open up yourself and release your mind. You are already in the house of God and you are already here. God is ushering your life now. Everything, leave it to God. Put it into his hand, as if it's written in the book of 1 Peter and verse 4, chapter 4 and verse 7, that cast all your worries. Cast all your worries. You are in the house of God. No more worries. In Jesus' mighty name. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place. Karibisha nguvu za Mungu hapa. Ambia Bwana, we need the manifestation of the power of God. We need the manifestation of the power of God. Kwa kila kipindi ya mali hapa. In all session in this place tonight. God, we need the manifestation of your power. And the worship team will be ministering here. Let your people be filled. Let your people be filled. Let your people be filled. And let everything dead in their life to come back to life. For the living God is here. Father, we welcome you. Father, we welcome you. Father, we welcome you. Father, we welcome you. Father, we welcome your presence. Father, we welcome your power. We are ready for it, oh God. Somebody pray. I want to hear somebody praying in the house of God. Kama unajua wewe umepokea nguvu za Bwana na ndani yako mito ya maji ya uzima na bubujika. Omba ambie Bwana na acha moto wako ndani yangu. You are not waiting to someone else. You are not waiting to someone else. God is waiting for yourself to release yourself so that the power of God start manifesting in your life. Release yourself. Release your mind. For the power of God is all over the house. Father, we welcome your power. Can I hear somebody praying in the house? We are not entertaining people here. We came here for a purpose. We are filled by the power of God. And if you don't, you are filled. Shabrakatelebos. Father, we welcome your power. We welcome your power. I want to hear people praying in the house of God. And let prayer become your lifestyle. Then anointing will flow carelessly on your life. And let prayer become your lifestyle. Pray. The Bible says, he doesn't give us the spirit of fear, but he gave us the spirit of power. No matter what you are undergoing, the power of God is here to lift you and to take you to another level. Can someone pray? Pray, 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 pray. Father, we need your power. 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 Rabreke sekete. Pray until you feel it. Omba mpaka ukaisikia. Omba mpaka unayaisi. Pray until you feel it. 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 Thank you, Jesus. Oh God. Thank you, Jesus. Pray until you feel it. Thank you, Jesus. Oh yes, God, to give you the glory, my Father. Say, God, fill me up. Oh God, my Father. Say, God, fill me up. Holy Spirit. Say, God, fill me up.
the mighty name. Say, God, fill me up. Fill us afresh, O Holy Spirit, today. Jose Kayaraba Shedarabo, say Kayarabosa. I give you the glory, Jesus. Oh, no, God, Father, we need you. We are ready for you, God. Oh, yes, Jesus. We are ready for you, Father. Oh, yes, Jesus. We are ready for you, God. You knew why you told your disciples to wait in Jerusalem. You knew why you told them to wait, oh God. Father, we are waiting for you. We are not rushing, Almighty God. We are not rushing, oh Jehovah Redeemer. Lepa. We are not rushing, oh God. We are not rushing, oh Jehovah. We are not rushing, oh my Father. Shakatalaba. Pray until you feel him. Pray in your spirit. Pray in your spirit. Pray in your spirit. Pray in your spirit. The Bible says, and in your belly shall flow rivers of the living water. Pray until you feel that river flowing in you. Pray until you feel that river flowing in you. Father, we are not rushing. We need you more than everything. We need you more than everything. We need you more than everything that is troubling us. We need you more than everything that is taking our mind. We need you more than everything, oh God. Father, we are waiting for you. Oh yes, Jesus. Oh yes, God. Oh yes, my Father. We need you, Jesus. Lord, we need we wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. Thank God, thank God, thank God. We wait on you. Lord, we wait on you, God. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. Tell him that, God, I'm waiting for you. I'm waiting for your power. We wait on you. I'm waiting for your power, God. Lord, we wait on you. One more. Come on. Everybody say, we wait on you. Release yourself now. Lord, we wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you. Lord, we wait on you. We wait on you. We wait on you. Lord, we wait on you, God. Lord, we wait on you. As a fresh flow, you are Lord. Everyone, wherever you are, say, God, I need you. Tell him that I need you. Say, I need you. God, we need you more than everything. We need you more than precious things, oh God. We need you more than gold. We need you more than silver. We need you more than beautiful houses and cars. We need you more than everything in this world. Father, for you are our hope. For you are our strength. For you are our strong tower. For you are our refuge. In you, God, we get refuge. Father, we thank you. Now start worshiping him. Start worshiping him in what? Start worshiping him in what? This is the hour. This is the hour. The Bible says in John chapter 4 and verse 24 that he is looking for the true worshiper. I don't know if you are a true worshiper in the house tonight. I don't know if there is a true worshiper in the house tonight. I don't know if there is a true worship in the house. Open up your mouth and worship him in what? Open up your mouth and say, God, you are worthy.
Open up your mouth and start worshiping Him. Father, we worship you, God. You are highly lifted, oh God. We lift you more than everything, Almighty God. We lift you more than everything, King of glory. Tonight, God, all the glory belongs to you. All the power belongs to you. Thank you, my Father. Thank you, my God. Thank you, my Father. Can somebody worship God? I feel the sound of worship in the house. But I don't know what is holding your peace. I don't know what is holding your praise. I don't know what is holding your worship. I rebuke the spirit in the name of Jesus. And I release you in the realm of worship. Father, we worship you. We worship you, my Father. We love you, King of glory. We worship you, my Father. We worship you, my Lord. We worship you, my Maker. You are mighty God. Thank you, Lord. Thank you, God. Father, we worship you. Thank you, Jesus. Don't quiet, don't quiet. Don't quiet. Say, God, we worship you. Worship God. Worship Him. Worship Him. Don't quiet. Worship Him. Thank you, Jesus. Worship Him. You are worthy to be exalted. Worship Him. You are worthy to be lifted high. Worship Him. Worship Him. Worship Him. Oh Jesus, we worship God. Thank you, Jesus. Unless the presence go high, then His glory will come down. Father, we worship in the house. Yes, Lord. Father, we worship in the house. Yes, worship. Now go on. Say, God, we worship you. We worship you. God, we lift you high. Hallelujah. Father, we love you, God. Father, we love you, God. Father, we love you, God. Father, we worship. We don't know how, God, we can express our gratitude before you tonight. But we love you. But we love you. But we love you. I don't know what people can understand. But I love you. Father, I love you. Father, we worship you. Father, we give you all the praise. We love you, Jesus. This is what you came for. This is what you came for. This is what you came for. Unless you worship Him. Unless you worship Him, just worship Him. Yes, thank Jesus. You, God. Thank you, God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Chapia Yesu makofi ya vigelegele. Anasema chapia Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi kama unachua ni makofi ya Yesu. Kama ni makofi ya Baba ya pige na vigelegele. Kama ni makofi ya yule aliyekupa uzima. Kama ni makofi ya yule amekuweka uhai. Kama ni makofi ya yule amekupea afya. Kama ni makofi ya yule ambaye aliyekuumba. Kama ni makofi ya yule anayekaa kwa kiti cha sifa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. We adore you. Endelea kuomba. Endelea tu kuomba Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, thank we you, worship thank you, Lord. Jesus. We worship you, Jesus. You are worthy to be worshipped, my God. Jesus. You are worthy to be lifted high, my Father. No other God is like you, Jesus. Jesus, we are here oh, for you. Father, we are here to worship you. Jesus, we adore you. We are here to adore you. We magnify your holy name, Jesus. We are receive here to all the praise. We worship you, Jesus. We are here to glorify let your power descend in this place, oh God. As we call upon your holy name, oh Jesus. We are here to let your power descend in this altar, oh God. To exalt your name, oh God. Jesus. No other God is like you, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah, give Jesus. You all thank you, Lord. And honor, glory, and we power. We are here you, for Jesus. You. Unto you, Jesus. Come and do unto what you, do. Unto we you, need your move. Unto you, Jesus. We are here for you.
come and do what you do. We need your move. Jesus. Oh, we are here for you. Come and do what you do. We need your move. Jesus. We are here for you. Come and do what you do. We need a move. We are here for you, Lord. We are here for you. Come and do what you do. We need to we are here for you, Lord. We are here for you. Confess, we are here. We are here for you, Lord. Hey. We are here for you. Come and do what you do. Yes, Lord. We need more. Oh, we are here for you. We are here, yes, Lord, for you. Come and do. We set our eyes on you. Come and do what you do. We need a move. We set our mind on you. Come and do what you do. We set our eyes on you, Lord. Hey, set our eyes on you. Come and do what you do. We need you. We set our eyes on you, Lord. Set our eyes on you. Come and do what you do. We need you. We set our eyes on you, Lord. We set our eyes on you. Come and do what you do. We need you. We set our mind to you, Lord. Set our mind on you. Come and do what you do. We need you. Oh, Jesus, we are here for you. Jesus, come and do what you do. We are here for you alone, God. Come and do what you do. We need a move. Can you confess that? We are here for you, Lord. Hey! We are here for you.
you are Lord. Come and do what you do. We need more. Oh, we are here for you, Lord. We are here for you. Come and do what you do. We need you more. We are here for you, Lord. Heart on you, come and do what you do. We set our eyes on you, come and do what you do. We need more. We set our eyes on you, Lord. Jesus, we adore you, Lord. We set our eyes on you, Jesus. We set our mind on you alone, Jesus. We set our heart on you, Jesus. We set our life on you, Jesus. Come, Lord, and do what you do. Come and do what you do, Jesus. Do wonders here, Lord. Do wonders here, little Jesus. Descend in this place, oh God. Descend on this place, oh God. Descend on this holy ground, oh Jesus. We need to see you, Lord. There is no other God like you, Jesus. We worship you, Jesus. We bless your holy name, God. We adore you, Jesus. Hey, Jesus. Thank you, Jesus. Yomana akili zetu ziko kwako jioni ya leo. Ndio maana mind zetu ziko kwako jioni ya leo. Ndio maana tunakuabudu jioni ya leo. Jesus, we worship you. Jesus, we adore you. Hakuna kama wewe, Yesu. Savior, the man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you.
Come to worship you. Hallelujah. The man you say has come to worship you. Can you confess that? Savior, my Savior Jesus. Savior, the man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. The man you say, yes, Lord, has come to worship you. The man you say has come to worship you. Oh, Jesus. Healer. Come on, confess healer. Healer, Jesus. Healer again. Healer, Jesus. Has come to worship. Oh, the man you hear, the man you hear, it's me, Lord. Has come to worship you. Healer. You hit me, Jesus. I saw the man you had has come.
Jesus, we worship you. Father, we worship you. Jesus, we adore you. You are our hero. Najua mahali uliponitoa. Yes, najua mahali uliponitoa. Najua mahali uliponiokota. Najua mahali uliponitoa. Ndio maana nasema kwamba wewe ni Mungu. Ndio maana kwa nasema kwamba wewe ni hila. Ndio maana nasema kwamba wewe ni mtakatifu. Mungu hakuna kulinganisha na wewe. Ukuu wako na fadhili zako zinapita ufahamu wa wanadamu. Ndio maana tunakuabudu jioni. Hey Baba, we worship you my Father. We worship you Jesus. We adore you Jesus. We give you glory and honor Jesus. Asante Yesu. Asante mtakatifu. We say thank you Jesus. Asante Mungu wa ajabu. We say thank you God. Unaweza mambo yote Yesu. Oh yes. Hakuna jambo lile linalokushinda. Hakuna jambo ngumu kwako. Hakuna baba. Mahali hapo mwanadamu ameshindwa Yesu. Oh yes Jesus. Ah Yesu. Oh yes God. Unastahili sifa na utukufu. Unastahili baba. We love you Jesus. We love you God. Asante Yesu. Oh, we say thank you, Jesus. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Sifa na utukufu ni zako ewe baba. Sifa na utukufu ni zako ewe. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Unaweza mambo yote mfalme. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Ase unaweza mambo yote mfalme mwema. Sifa na utukufu ni zako ewe. Sako, ewe. Sifa na utukufu. Yesu wangu. Nisako, ewe. Unaweza. Sifa na utukufu. Nisako, ewe. Unaweza. Unaweza mambo. Hakuna jina ya unaweza mambo yote mfalme mwema. Baba unaweza. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Unaweza. Unaweza. Unaweza mambo yote mfalme mwema. Oh, sifa na utukufu. Sifa na utukufu. Ni zako. Ni zako. Yesu, ewe, Baba, sifa,
Ni za nani? Ni za kwako. Yeah. Wewe. Nasema sifa. Sifa na utukufu. Ni za nani? Ni za kwako. Wewe. Nasema sifa. Sifa na utukufu. Ni za kwako. Ni za kwako. Nasema wewe. Baba unaweza. Unaweza mambo yo. Unaweza kutuponya. Unaweza mambo yo. Baba unatulisha baba. Unaweza mambo yo. Yesu hakuna linalokushinda. Yesu wangu ni zako ewe unaweza mambo yote falme mwema Yesu unaweza mambo yote baba yangu unaweza kutuponya baba yangu sifa na utukufu ni zako ewe sifa na utukufu ni zako ewe baba sifa sifa na utukufu ni zako zako Yesu ewe sifa zote sifa na utukufu ni za nani ni zako ewe oh sifa sifa na utukufu ni zako Yesu ni zako Yesu ewe oh sifa sifa na utukufu ni zako Yesu ni zako Sifa na utukufu ni zako Yesu. Hakuna jambo linalokushinda Mungu mtakatifu. Yesu wangu ni zako. Asante Yesu. Asante Baba. Oh yes, thank you Jesus. We adore you Jesus. Sifa na utukufu ni zako zote Baba. Unastahili kuabudiwa Jehova. Thank you Lord, thank you Jesus. Thank you, Father, for your power and your glory in the sanctuary tonight. We said thank you, Jesus. We are so thankful, God, for your power. We are so thankful for your glory. And God, we don't atuna budi ya kusema Bwana sifa ni zako. Father, Lord, we are not denying your power. We are so thankful for what you have done into our heart, O King of glory. Thank you, Father, for you can do everything, King of glory. Thank you, God. Thank you, Jesus. In the name of Jesus Christ, we love you, God. Amen, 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 amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Nasema shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Listen to me. Listen to me. Wime nasema sifa na utukufu ni za nani? Hawajasema ni za mtu fulani. Hawajasema ni za mkuu fulani. Wanasema ni za nani? Ni za Bwana. Amen. And the Bible says in the book of Jeremiah, Mungu mwenyewe anauliza wanadamu, is there anything too hard? Is there anything too hard? Je, pana jambo lililo ngumu kwangu nisiloliweza? People of God, hatujakuja hapa ku waste time.
Tumekuja hapa kupokea kutoka kwa baba. Before I bring the man of God in this place, ambaye ataenda kuongea kwa maisha yetu, nataka uchukue muda dakika moja, uambie tu baba sifa na utukufu ni zako. Umwambie tu Bwana sifa na utukufu ni zako. Karibu kwa maombi. Baba katika jina la Yesu. Baba, neno lako linasema kwamba sifa zako zitakapo kurejea juu, ndipo utukufu wako utashuka chini. When praises goes up, then the glory will come down, God. We are yearning for your glory. We are yearning for your glory. And that's the reason, God, we are lifting your praises. Father, Lord, we are not taking it, oh God. Tunachilia sifa zako. We are chilia sifa zako. Tunachilia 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 sifa zako. Sipokee Baba. Sipokee Jehova. Sipokee. Sipokee. Sipokee Baba. Katika jina la Yesu. Thank you God, thank you Jesus. Thank you God. Thank you Father. In Jesus' name. Amen. Amen. Just put your hands together as I bring the servant of God who is going to speak to our soul tonight. And none other but Pastor Benoit Balenzi. Shangilia Yesu kwa makofi anapopanda hapa. Pigia Yesu makofi makubwa. Ya shukrani unapopokea mafuta kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Wastahili heshima. Thank you, President Worship. Mungu awabariki. Tusome neno la Mungu katika kitabu ya Mwanzo sura ya tatu. Mwanzo Mwanzo tatu nane. Tusome katika jina la Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Nane akinasema, nami hapa niko mkutoka. Mwanzo tatu nane nasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Amen. Tunaweza kukaa. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii nzuri ambayo tena ameachia juu yetu kwa siku ya leo. Haleluya. Najua kuna wengi wametamani kuwa hapa leo ila muda huu hawakupata. Na ikiwa umepewa neema hii, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nizungumze kidogo kuhusu kutembelewa na Mungu.
Ambia tu jirani yako kwa umbali kutembelewa na Mungu. Mwambie kutembelewa na Mungu. Na ukisoma kitabu ya Yohana sura ya 8 ukianzia kumustari wa kwanza na shuka kutano, maandiko inasema kuna sheria Musa alikuwa ameweka ya kwamba kila mwanamke yote ambaye watamkuta akiwa na zini, kitu cha kwanza apigwe mawe. Na wakati wanamkuta huyu mwanamke akiwa na zini, wakamchukua huyu mwanamke wakampeleka, maandiko yanasema wakamweka katikati. Na wakati wanamweka katikati wakasahau kuwa andiko linasema watu wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina langu, mimi Mungu nitakuwa pamoja nao. Kwa Swahili nyingine nasema mimi Mungu nitakuwa katikati yao. Sasa wakamchukua huyu mwanamke wakampeleka katikati wakamtupa kwa miguu ya Yesu, wakasahau kuwa katikati sio nafasi ya huyu mwanamke, ila katikati ni nafasi ya Mungu. Sasa wako na subiri Yesu achukue nafasi yake kama Bwana wa katikati. Haleluya. Kuna wengine walifanyia vikao wakawaweka katikati. Niko na kutangazia ya kuwa katikati hautakaa hapo. Mungu atakuja chukua nafasi yake kama Bwana wa katikati. Wakachukua Meshake, Shandrake na Abednego wakawaweka katikati ya tanuru la moto. Walipowaweka katikati ya tanuru la moto, wakati wanakuja kuangalia, wakamkutana mtu wa nne ameshakuwa katikati. Kuna wengine waliweka katikati wakafikiria wanawamaliza, kumbe katikati ni nafasi ya Mungu atapigana kwa nafasi yako. Haleluya. Wakamchukua Daniel wakamtupa katikati ya tundu la simba. Wakafanya makosa wakasahau kuwa katikati ya tundu la simba sio nafasi ya Daniel. Hawamtesi Daniel ila wanaweka simba katika mafungo ya siku tatu bila hitaji. Haleluya. Samsoni alikuja kaua simba. Daniel akakuja kaweka simba kwenye mafungo ya siku tatu. Kuna wengine watu Mungu atasababisha wakuombee bila hitaji. Kuna wengine watapanga hitaji, wakati wanaanza ombea hitaji zao wanashangani wengi wanaanza ombea. Kuna wengine Mungu atasababisha wakutendee mema. Haleluya. Wakati Daniel yuko katikati ya tundu la simba, wanajua kwamba watakuja, wanakutana Daniel ameshafariki. Wakati walikuja wakakutana kuliko Daniel afariki, wakakutana simba ndio iko njaa kwa nafasi ya Daniel. Kumbe kuna wengine watu ambao Mungu atasababisha wakubariki hata kama hawakukua na hitaji ya kukubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombi langu na dua jioni ya leo ni kwamba Mungu akutendee mema. Bwana akutembelee tena. Sababu akikutembelea atavunja vinywa vya watu na naongea neno moja juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu anatembelea kwa watu wote. Anaweza kutembelea mpagani na anaweza pia kutembelea Mkristo. Asa tofauti ya kuwatembelea ndio haitakuwa sawa. Akitembelea mpagani anamtembelea ili kwamba aende kumwokoa, ila kutembelea Mkristo anamtembelea ili kwamba aende kumbariki. Acha Mungu akutembelee jioni ya leo, abadilishe vile vilikuwa vinashindikana kwenye maisha yako. Nasema Mungu akutembelee jioni ya leo, aponye hiyo magonjwa ilikuwa nakusumbua. Mungu akutembelee jioni ya leo, atibu mahitaji ambayo ulikuwa nalia muda mwingi. Haleluya. Anaweza kutembelea wapagani na anaweza kutembelea Wakristo. Ukiangalia katika kitabu ya Luka sura yake ya 19 ukianzia kumustari wa kwanza, Biblia inasema Yesu yuko natembea Yeriko. Na wakati anatembea Yeriko, wakati yuko napita Yeriko, akamkutana mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Yesu hakuenda kumbariki Zakayo, ila alikwenda kumuokoa Zakayo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Kwa kitabu ya Yohana sura ya 11 ukianzia kumustari wa kwanza unashuka mpaka kwa 40 kama na 4 na 5 hapo utakutana ya kwamba wakati Yesu anatembelea Lazaro hakuenda kumubariki Lazaro bali alikwenda kumuokoa Lazaro. Ila ukirudi kwa kitabu ya Mwanzo utakutana kwamba Mungu alikwenda njoo kumubariki Ibrahimu. Kuna tofauti za baraka na kutembelewa na Mungu. Asa Mungu asikutembelee leo ili kwamba akuokoe. Ila Mungu akutembelee ili akubariki. Bwana asifiwe. Anaweza kutembelea watu wote. Ila tofauti ya kuwatembelea ndio haitakuwa sawa. Pointi ya kwanza, wakati Mungu anakutembelea ndio wakati ambao shida zako zinajaa uchungu zaidi. Sema wakati Mungu anakutembelea ndio wakati ambao shida zako zinajaa uchungu zaidi. Hallelujah. Ukijua kwamba nataka kukutembelea, hiyo vita ambayo ulikuwa unapitia itazidishiwa tena mara 5. Na wakati inazidishiwa mara 5, jua kwamba pana majira ya Mungu kukutembelea. Mwanamke anatoka damu muda wa miaka. Ila kwa sasa ukiangalia mwanamke vizuri, akitoka damu hata siku 3 anaweza kufa. Ila mwanamke anatoka damu miaka kama 12. Na wakati iko natoka damu, kumbe palikuwa na majira ya Mungu kumutembelea. Hallelujah. Pana nyingine magonjwa uko unapitia, wakichukua hiyo magonjwa yako waipe mtu mwingine anaweza kufa, hawezi fanya hata siku moja. Ila wewe una hayo magonjwa na unakaa hapo, inamaanisha majira ya Mungu kukutembelea ni jioni ya leo. Pana mwingine wakichukua hizo shida ambazo unazo, wamupee nazo hata ziweza. Ila uko na hizo shida inamaanisha majira ya Mungu kukutembelea ni jioni ya leo. Bwana asifiwe. Acha Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Nasema Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Andika pointi ya pili. Akitaka kukutembelea, utapitia mapito ya kuua ila hutakufa. Mungu akiamua kukutembelea, utapitia mapito ya kuua ila wewe hutakufa. Unapita mahali mtu mwingine alipita. Mtu mwingine alipita hapo akafa. Ila wewe unapita hiyo nafasi na unaendelea. Inamaanisha pana majira ya Mungu bado kukutembelea. Mwingine anakuambia nilikuwa na gonjwa huu gonjwa ukaua ndugu zetu na mimi pia nina huu gonjwa. Ila wewe mwambie huu gonjwa hata kama wengine walikufa nao mimi sitakufa nao nitapona. Kuwa na imani. Hallelujah. Na wakati Yesu yuko anatembea Dekapoli, akamkutana hapo kijana mmoja. Alikuwa ameteseka kabisa huko Dekapoli. Na wakati anafika huko, akamuokoa. Unakuta mtu mwingine akichukuliwa na kupelekwa mahali huyo utamali kuwa. Hakuna mtu ambaye anaweza fanya hapo siku 2. Ila huyo Bwana alikuwa hapo na Yesu wakati alimtembelea akamuokoa. Utapitia mapito ya kuua ila hutakufa. Hallelujah. Pointi ya 3. Mungu akitaka kukutembelea huwa anataka dunia ikukatae na watu wakukatae. Nasema akitaka kukutembelea ataruhusu dunia ikukatae na watu pia wakukatae. Hata mtu ambaye ulitendea mema ataruhusu pia kukatae. Hata mtu ambaye alikuita baba wakati ulikuwa naye ataenda pia kuongea nje na sema huyo alikuwa rafiki. Akitaka kukutembelea ataruhusu watu wanene mabaya juu yako, ataruhusu watu wakukatae, ataruhusu familia ikuchukie. Jua kwamba hata kama hiki kinafika bado pana majira ya Mungu kunitembelea. Usikate tumaini. Kuna mambo mengine Mungu anaweza sababisha ya kupate ili kwamba akuandalie ushuhuda kesho. Hallelujah.
Hallelujah. Hawezi kutembelea na watu wako na kutia moyo. Unajua akikutembelea na watu wako na kutia moyo, kuna wengine watasema umebarikiwa sababu yao. Asa itaomba kwanja alenge wengine katikati yako ama pembeni yako ili akutendee muujiza. Kuna nyingine muujiza hawezi kutendea na watu wako karibu yako. Kuna nyingine muujiza hawezi kufanyia na watu wako na kutia moyo. Kuna wakati ataruhusu watu wakuvunje moyo, watu wakwambie utaolewa, watu wakwambie utawaipata mume au mke. Jua kwamba pana majira ya Mungu kunitembelea. Haleluya. Mungu angelitembelea kaajiri na angaliki kwenye nyumba ya Ibrahim. Ilipiti atoke kwenye nyumba ya Ibrahim. Kisoma kitabu ya Mwanzo 16. Ilimupiti atoke kwenye nyumba ya Ibrahimu. Na wakati anatoka kwenye nyumba ya Ibrahimu, akaenda yuko ndani ya jangwa. Wakati yuko ndani ya jangwa, Biblia nasema ndani ya jangwa hamukuwake mvua, ndani ya jangwa hamukuwake maji. Ila wakati ajiri yuko ndani ya jangwa, Mungu akaona kwamba nikishushia ajiri mvua, mvua inaweza kuisha na napata maji, lakini atasikia tena, atahitaji tena maji kesho. Ikaomba Mungu amufanyie chemchemi ndani ya jangwa, ili kwamba wakati wote atahitaji maji aipate pembeni ya jangwa. Haleluya. Usihitaji mvua ndani ya jangwa, hitaji chemchemi. Kuna wengine wako kwenye viwango ya kuhitaji mvua. Mwambie Mungu, mvua tena sihitaji. Ninaingia kwenye viwango ya kuhitaji nifanyie chemchem, ili wakati nitahitaji maji niipate. Haleluya. Mungu akamfanyia chemchem. Na wakati anamfanyia chemchem, na Yesu pia wakati yuko mbinguni, akajua kwamba maandiko yanasema shauri kafanyika mbinguni, Mungu akasema ni mtume nani ambaye atakwenda kuokoa ulimwengu. Na wakati Yesu anafika hapa chini ya jua, akazaliwa kama mtoto mchanga, akakomaa, na mwisho akakuja kutimiza kile ambacho alikuja fanya sababu yangu na kwako. Na wakati yuko msalabani, akachomwa mkuki ubavuni, damu na maji vikamtoka, na akageuka kuwa chemichemi yetu ya uzima. Haleluya. Tunahitaji chemchem. Tukihitaji mvua, inaweza kunyesha saa hizi na itakata, na tutahitaji tena kesho. Ila wakati tunahitaji chemchem, kila wakati ambao tutahitaji maji, tutayaona sababu iko pembeni ya chemchem. Haleluya. Andika pointi ya ngapi? Pointi ya 4. Akitaka kukutembelea, atafungua vinywa vya watu ili wanene mabaya juu yako. Akitaka kukutembelea, atafungua vinywa vya watu ili wanene mabaya juu yako. Mungu hawezi kukubariki na kila mtu yuko naongea mazuri juu yako. Sherti tu patoke wale ambao watanena mabaya juu yako. Hawezi kukubariki na watu wote wanakupenda. Kuna wale pia ambao watakuchukia. Ataruhusu watu wanene mabaya juu yako. Ataruhusu watu wakusemee uongo. Ikiwa unajua kwamba uko katika ukweli wa Mungu, jua kwamba hata kama huu uongo unasemewa, bado Mungu anaweza kunitembelea tena. Haleluya. Hanga alitembelea Ayubu, na watu hawajamvunja Ayubu moyo. Ilibidi kila mtu aje kwanza amwambie Ayubu, mpaka akaruhusu na mke wake. Mke wake naye akakuja akamwambia katika kitabu cha Ayubu sura yake ya pili mstari wa 9. Mke wake akamwambia umkufuru Mungu na ufe, ataruhusu watu wanene mabaya juu yako. Hawezi kukutembelea na kila mtu anakuongelea mazuri. Wakati unaona kila mtu anaanza nena mabaya juu yako, jua kwamba hapa pana majira ya Mungu kunitembelea. Wakati utaona kila mtu anakuja na kuambia
nilisikia wanakusema hivi. Na yeye mwenyewe alikuwa katika hiyo kikao ambacho walikusema. Jua kwamba hata kama wanasema bado majira ya Mungu kunitembelea ipo. Usikate tamaa sababu umeongelewa. Usivunjike moyo sababu wamenena mabaya juu yako. Acha majira ya Mungu kukutembelea, wakati itafika wale walioongea mabaya juu yako watageuka kuwa washuhuda wako kesho. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu angelitembeleaga Bartimayo na watu wako namtia moyo. Na wakati Yesu yuko anapita wanakuja wanamwambia kaa kimya. Anapita ataruhusu watu wanene mabaya juu yako. Wakati wanavunja Bartimayo moyo. Sasa wale waliovunja Bartimayo moyo, Yesu tena akawaambia muende kumuita. Na wakati wanafika mahali Bartimayo alikuwa, wakamwambia Bartimayo nini? Hawakumuita tu Bartimayo, na wakaanza tena na kusema jipe moyo. Kuna vingine vitu vizuri wataongeza juu yako na Mungu akuwashurutisha waviongeze. Haleluya. Kuna mazuri nyingine ambayo watanena na Mungu akuwashurutisha wainene. Wakati wanafika mahali Bartimayo alikuwa, wakamwambia tu jipe moyo kwanza. Baada ya kukwambia ujipe moyo, atawaambia anakuita. Na walianza nani? Jipe moyo. Ataruhusu wanene mabaya juu yako. Badala ya kunena mabaya juu yako, Mungu atakupea ushuhuda. Haleluya. Pointi ya tano. Mungu akitaka kukutembelea, ndiyo siku ambayo utatambua kimo yako. Ama hawezi kutembelea na hujajijua wewe ni nani. Wakati wote ungali unajiona unaweza, hawezi kukutembelea. Wakati ungali naona unaweza kujifanyia kitu bila Mungu, hawezi kukutembelea. Mungu anatembeleaka watu ambao wanasema na yaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Hawezi kukutembelea na ungali naona unaweza. Unajua nampenda sana Zakayo. Sababu Zakayo alijitambua yeye ni nani. Unajua wenda Zakayo angelipandaka juu ya mti, Yesu angelimtembeleaka. Ilibidi ajitambue kuwa yeye ni mfupi. Baada ya kujitambua kuwa yeye ni mfupi, apande juu ya mti ili aonekane. Ambia jirani yako kwa umbali, jitambue wewe ni nani. Mwambie jirani kwa umbali, jitambue wewe ni nani. Mwambie hawezi kutembelea na utajitambua. Wakati utajua wewe ni nani, ndio wakati ambao atakutembelea. Wakati utajua naishi sababu ya Yesu, ndio wakati ambao atakutembelea. Wakati utajua naishi sababu ya Mungu, ndio wakati ambao atakutembelea. Hawezi kutembelea na shida zako hazijaanza kumunukia Mungu. Hakumtembelea Lazaro, hakumtembelea Zakayo wakati alikufa. Hakumtembelea Lazaro wakati alifanya siku ya kwanza. Hakumtembelea Lazaro wakati alifanya siku ya pili. Ila alimtembelea Lazaro wakati alianza kunuka. Wakati ambao shida zako zinamunukia Mungu, ndio wakati ambao anashukaka kukupea ushuhuda. Wakati ambao naona shida zako zinaanza kunuka. Wakati ambao alijua kwamba Lazaro ameanza kunuka, akaambia wanafunzi wake, twende sasa huko. Hawezi kukutembelea na shida zako zianza kumunukia. Kwani unafikiria kujua kwamba Lazaro ameanza kunuka? Alijua kama Lazaro ameanza kunuka. Wenda jitembelea kwa Lazaro wakati angali nakufa, Betania wangelijuaka nguvu ya ushuhuda ni nini. Ila wakati ambao Lazaro alianza kunuka, na wakati anafika ukaburi, Martha akamwambia ameanza kunuka. Yesu alijua amenuka, ndio wakati ambao nitamtembelea sababu ameanza kunuka. Kuna nyingine muujiza kikufanyia mbele hautaipea ushuhuda. Kuna mengine vitu anasababishaga kwanza upitie ili kesho akutembelee. Na ombi yangu na dua kwa Mungu
jioni ya leo Mungu akutembelee abadilishe maisha yako. Nasema jioni ya leo Mungu akutembelee magonjwa nayo kusumbua iondoke. Nasema jioni ya leo Mungu abadilishe shida zako. Vyovyote vinaweza kusumbua Mungu abadilishe leo. Mahitaji ambayo uliomba miaka, jioni ya leo Mungu aijibu. Mahitaji ambayo uliomba siku, jioni ya leo Mungu aijibu. Kile ambacho ulikuwa ukitaji mwaka uliopita, huu mwaka Mungu aitende kwako. Kile ambacho ulikuwa unaomba Mungu, na kutangazia jioni ya leo Mungu akutendee katika jina la Yesu. Haleluya. Nahitaji tufanye maombi. Tumwambie Mungu, jioni ya leo tutembele. Tumwambie Mungu jioni ya leo ututembele. Jina zokuwa nazo, jioni ya leo zitembele. Haya magonjwa ambayo unapitia, jioni ya leo uitembele. Vita navyokuwa navyo, jioni ya leo uvitembelee uibadilishe. Simama kwa miguu yako. Mwite dadi aje tuombe. God bless you. Can you celebrate the Lord once more? Hallelujah. Hallelujah. Acha utembelewe leo. Nasema acha utembelewe leo. Nasema acha utembelewe leo. Nasema acha utembelewe leo. Na kuhakikishia kile ambacho atakutembelea leo kwa sababu yacho itakuwa tofauti na kile alikutembelea jana. Nasema itakuwa tofauti na kile alikutembelea jana. Alipotembelea Abrahamu alimkuta anaketi chini ya mti. Lakini alipotembelea Zakayo akamkuta juu ya mti, kwa sababu mtoto ni sherti awe juu kuliko baba yake. Baba alikuwa ameketi chini ya mti, lakini mtoto alikuwa juu ya mti. Natangaza leo mahali ambapo alitembelea watu wenu wakiwa chini ya mti, akukute umekuwa juu. Mahali watu wenu walikuwa chini, wewe leo akukute umekuwa juu. Kwa jina la Yesu Kristo, natangaza leo atakapo kutembelea, sheria na mikakati zivunjike. Nasema sheria na mikakati ivunjike. Mahali ambapo maji ilibidi ichemushwe, naomba usirukie ndani ya maji, lakini ukutane leo na maji ya uzima. Naomba anapo kutembelea leo, ukutane na maji ya uzima. Kwa jina la Yesu Kristo, wengine wote walioingia katika uponyaji Betsaida waliloa maji, lakini wewe hautaloa maji, lakini utapona, kwa sababu wanapokutembelea sheria na mikakati huvunjika. Naomba sheria na mikakati zilizowekwa juu ya uponyaji wako zivunjike. Walisema ni sharti waone madaktari ili kwamba mwili wako upate nguvu, lakini ninatangaza kwa huu muda mwili wako unapokea nguvu, afya yako inabadilishwa. Walisema ni sharti wapeleke wagonjwa wako India ili kwamba wapone, lakini kwa uweza na mamlaka anapokutembelea leo, hakuna India unapokea uponyaji sahizi, hakuna kwenda India, umefunguliwa. Karabaka dagabashka yanda broka kadabashaska baba, open your mouth and tell him, oh my God, nataka unitembelea, nataka unitembelea, nataka unitembelea. Ninajua ukinitembelea maisha yangu yatabadilika. Haijalishi wamesema nini, haijalishi wamepanga nini, haijalishi waliwaza nini, haijalishi walifikiria nini, ninayoijua na ninaiamini ya kwamba neno moja nimelipata, na ndilo nitakalo litafuta siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana na nitazame uzuri wake. Natangaza mahali uliona woga, ona uzuri wa Bwana. Mahali uliona woga, ona uzuri wa Bwana. Mahali uliona woga, ona uzuri wa Bwana.
Neno lako linasema wazi kwa kitabu cha Zaburi ya kwamba popote ulienda ulitenda mema. Natangaza kwa jina la Yesu, leo utatenda mema hapa, utatendea mama wema hapa, utatendea baba wema hapa, utatendea kijana wema hapa, utatendea mtoto wema hapa, msichana na mvulana utamtendea wema. Mikono inayonyoshwa baba, tendea wema tena usiku wa leo, tendea wema tena usiku wa leo. Badilisha historia ka baga daga dashka ba braka daga dashka bandarado redoshka yato zeziska braka yaga daga dashka yando rabroka daga dashka bodiska bada rabanda rabroche zeziska bagada. Natangaza barua za hatia na mashtaki zilizo kwa zimeandikwa juu yako, ya kwamba uwezi kumaliza wiki hii, ya kwamba uwezi kumaliza mwezi huu, ya kwamba uwezi kulala usiku wa leo. Nazivunja na kuzibomboa, naziharibu na kuziangusha. Ngome za ibilisi zinaanguka, ngome za ibilisi zinaanguka, ngome za ibilisi zinaanguka. Kabaka rabaka dagada rabaka dabashas kabagada rai brokadaska rai brokadaska rai brokadaba mandara kadaska yanda rabadaska bagadambo ramaka dagadaska yanto si. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Pakawa na shauri mbinguni ukambiana, wewe na Roho Mtakatifu na Mwana mkaambiana kwa kitabu cha Mwanzo sura 11, twende tutazame kazi wanayoifanya duniani. Na uliposhuka duniani, hapo hapo ndimi zikaanguka, watu wakachanganyikiwa na wakasahau walilokuwa wanaliongea. Usiku wa leo utatembelea kampi ya adui zetu, ili kwamba uchanganyishe lugha zao, ili kwamba uchanganyishe lugha zao. Waliokuwa wanaomba watumalize, watuangushe, usiku wa leo kampi zao zinaanguka, kampi zao zinabomolewa, kampi zao zinabomolewa, kampi zao zinabomolewa. Lakini pia neno lako linasema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2, ya kwamba tena mkapatana, twende tuangalie watu duniani. Na ulipokuja duniani, tena wote wakajazwa na kunena kwa lugha tofauti, lakini kwa muda huu hukuwasambaza na kuwatawanya, kwa sababu walikuwa wana wako. Wale waliotawanyishwa, hatutatawanyishwa sisi leo. Utatutembelea na lugha zetu zitaeleweka, lugha zetu zitatuunganisha, lugha zetu zitatuleta pamoja. Mahali watu walikimbia Babiloni, mahali watu walikimbia Babeli, lugha zikawatawanyisha, sisi hapa Yerusalemu lugha zitatuunganisha. Utatutembelea usiku wa leo na tutaunganishwa kwa lugha. Karaba gadash kayanda broka yada gadash kabagaba rabakadabashas rabadabashas kabaha rabababushaska. Natangaza nguvu ziingie kwa mwili wako sasa, kwa sababu alipo Yesu uponyaji wa hapo, anapotembea uponyaji ujizihirisha. Nguvu ziingie kutoka kichwa hadi miguu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Nafukuza magonjwa, nafukuza nguvu za giza, nafukuza viapo vya wanadamu, nafukuza viapo vya wenye siri wa giza, na haribu mipango ya kuzimu, na teketeza kazi za shetani, na haribu kazi za ibilisi. Natangaza hutalazwa mwezi huu, hutalazwa wiki hii, hutagonjwa weka wiki hii, weather haitakusumbua wiki hii. Patakuwa na milipuko ya ushuhuda ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu, kwa sababu mponye apitaye wote amefika hapa. Mponye apitaye wote, tabibu wa kweli amefika hapa, tabibu wa kweli ametembea hapa, tabibu wa kweli ametembea hapa. Anaponya kisukari, anaponya high blood pressure, anaponya malaria, anaponya homa, anaponya magonjwa yote. Anaguza mifupa, anaguza minyofu, anaguza damu, anaguza mishipa, anaguza vichwa, anaguza mabega, anaguza migongo, anaguza tumbo, anaguza vifua, anaguza viuno, anaguza miguu, anaachilia nguvu juu yako, juu yako. Mikono yako imepata nguvu. Ora kabagabagabagaba rabashas kabagabagadas rakadas kabagadas
Rabu Kadabaska. Asante kwa kututembelea tena. Asante kwa kututembelea leo. Asante kwa kututembelea leo. Asante kwa kututembelea leo. Barua za deni na mashtaki zimevunjika. Barua za deni na mashtaki. Patano za kuzimu, patano za wachawi, patano za warogi, patano za kuzimu, patano za wanasiri wa giza, patano ya marafiki wanafiki zinavunjika na kuharibika, zinavunjika na kuharibika. Uweza wako Mungu, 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 uweza wako Mungu. Baraka dashka baba, raka baba baba, rabu shabakada, rabu shkabanda, rebo sheshiska, rabakada badashka. Anza kujisikiza, mwili wako unaingiwa na nguvu. Anza kujisikiza, mwili wako unaingia na nguvu. Anza kujisikiza, uponyaji umeshuka kwako. Anza kushukuru Mungu, muujiza umeachiliwa. Anza kushukuru Mungu, barua za deni na mashitaki zimevunjika. Anza kushukuru Mungu, mambo yamebadilika. Raba shaba shaba banda raba baba baba bakara bara bara basanda raba kara bara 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 banda raba bara bara bashaka riba kada kadaska reposhe sisasiska manda raboshka yada braka yada doshka raba kada badaska reposhe skayantusi raba kada kada kadaska. In the name of Jesus, Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we praise you. You are awesome God. Who is like you, the lion and the lamb, seated upon the throne? Mountains bow down and oceans roar. By the mention of your name, every knee shall bow and every tongue shall confess. Nasimama sasa kwa madhabahu haya, kwa mamlaka ulionipa na kwa uwezo ulionipa, navunja barua za mashtaka, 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 navunja barua za mashtaka. Magonjwa ya miaka, shida za miaka, kukataliwa ya miaka, kuonewa ya miaka, navunja, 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 navunja. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 fire! I declare fire! Naachilia moto sasa, naachilia moto sasa. Waliokuwa wamefungwa kwa miaka, wamejaribu kufunguliwa lakini hawafunguliwi, wamejaribu kukukaribia lakini wanashindwa. Leo ufungulivu, leo ufungulivu, leo ufungulivu, leo ufungulivu. Kabagada gabaga baga baga baga, rakabaga baga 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 baga, rabada basha samanda, rebo bo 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 shasa, rebo she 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 skaba, ribayanda rababa baba baba, rebo bo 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 bo, rikabara bashanda rabayanda, rikarabara baba shanda rababa, rebo bo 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 shanda, rikarabayanda rabayande rebo, rikarabara baba bashanda, rikarabara baba bayanda rababa baba, karabo shaskaba. I release fire, I release fire, I release fire, I release fire. Can ashes walk in the congregation? Because the fire of God is moving now. The fire of God is moving now. The fire of God is moving now. Fire of God is moving now. Fire, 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 fire. Yes, He is here. Yes, Master is here. Yes, Maker is here. Yes, Creator is here. Yes, Healer is here. Yes, He is here. Rabbi, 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 Rabbi. Pana ufungulivu, pana ufungulivu, pana ukombozi, pana ukombozi dhidi ya wale waliofungwa, pana ukombozi dhidi ya wale waliofungwa leo, pana ukombozi dhidi ya wale waliofungwa leo. Ya funguliwa, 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 funguliwa. Laana zako zimevunjika, laana zako zimevunjika, laana zako zimevunjika. Maneno ya vinywa vya wanadamu wa siri zimebomoka kwa jina la Yesu. Bwana anakutembelea leo, kichwa kimepona. Bwana anakutembelea leo, shingo inapona. Bwana anakutembelea leo, bega zako zinapona. Bwana anakutembelea leo, mwili mzima unapata mboto ya uponyaji. Pokea uponyaji. Rabajaba, reposhiskaba, rakadaskayanda, reposhiskaba, ramanda ragadaskayanto, rigedeskaba gadaga, rabadaga baga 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 baga, rabaga baga baga daga ba, riposhakara bara basanda, riposhakayanda. Nasimama kinyume ya kila anayejifanya rafiki na ni munafiki.
na chumba kazi zao, na haribu hug zao, na haribu hug zao, na haribu mikono yao, na haribu macho yao, na haribu maneno ya vinywa vyao. Wanaongea kwa kinywa maneno mazuri, mioyo ikiwa inasaga. Leo na haribu kazi zao, leo na haribu kazi zao. Fire in the camp of the enemy, fire in the camp of the enemy, fire in the camp of the enemy. Rabash kama ni mlima kanu ulio simama mbele yako, ambao ukujua vile utakavyo vio dili nayo. Leo usiku wa leo, nina levo milima, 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 nina bomoa milima, na bomoa mianga, na bomoa mianga. Akabakabakabaka, neno lako linasema tukiamuru mlima huu wende ujitupe baharini, kwa dakika itajitupa hapo. Kwa muda huu nasimama kinyume ya kila mlima uliosimama kwa maisha yetu. Baharini na kutuma, baharini na kutuma, baharini na kutuma, baharini na kutuma, baharini na kutuma. E milima ya vita, e milima ya chuki, e milima ya vifo, e milima ya maaccident, e milima ya magonjwa, e milima ya makesi, na kutuma leo baharini. Barabasha, rabakabakaba, rabakabashaba, ramanda babababa, rikabashanda, rejoziska. Savior, the man you said has come to worship you. The man you saved has come to worship you. Pastor Ale, piga magoti hapa hivi. Savior, Rabo Rakare Neshkaba. Can you straighten your hand to our pastor?
This is a mighty man of God. Powerful instrument in God's hands. And the enemy has been trying to torment him without his knowledge. Right now, as I'm standing on this altar, God says, snatch the life of Alessandro son Richard from the mouth of the enemy. And that's the reason why I declare, Richard shall live. Kabashka. I declare Richard shall live and nothing will happen to him. Whatever the enemy was planning, by fire and by thunder, we nullify and cancel. We paralyze and we declare there is an angel deployed on him now to take care of him, to take care of him, to take care of him. Richard, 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 hear the voice of God. Be well, be okay. Never again will the enemy attack your life. You are surrounded by fire and by thunder. Can you claim the life of that child? Can you claim the life of that child? Declare we are not letting him. That is a fruit of the womb of this great man of God. And for sure, he shall live to see the hand of God at work. Rakadashka bagaba, rabanda ragadashka ga, rebo jesus kabaga, rabranda ragadashka bada. We claim the life of that great man. We claim the life of that great man. We declare you shall live. We declare you shall live. We declare you shall live. Mipango ya kuzimu, kinyume cha maisha yako, zimebomoka usiku wa leo, zimeharibika usiku wa leo. Pana mkono wa Mungu unaoguza tumbo yako. Shida iliyokuwa ndani ya tumbo yako inaondolewa leo. Richard umepona. Richard umepona. Richard umepona. Hakuna speculation juu yako tena. Umepona. Every plan of the enemy against your life, against your family, today we bury it. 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 Tunaizika. Tunaizika. Mpango wa giza, mpango wa shetani, zidi ya afya yako, zidi ya afya yako. Natangaza, utaona mkono wa Mungu, utajua leo ilikuwa siku yako. Bwana hajakuleta bure mchungaji. Bwana amekuleta leo na sababu. Kwa jina la Yesu, acha sababu hiyo izihirishwe. Acha sababu hiyo izihirishwe kwako. Pokea, pokea. Rabakadabash, rabakadabash. Raba kabashaba, raba kabakabaka, riba raba raba shakaraba, riba raba raba shanda, riba raba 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 shanda. In the name of Jesus. Thank you, Master. Some say you are good, you are good, you are bigger than what people say. I cover your wife with the precious blood of Jesus. I cover your children, your daughter, your sons, all of them. I cover them with the precious blood of Jesus Christ. And I declare, Nahum, Nahum 1:9 is your portion. That the calamity will not raise the second time. The calamity will not raise the second time. Give Pastor Ale that scripture there. Nahum 1:9. Celebrate the Lord. Some say you are good, you are good, you are bigger than what. Let's read it together, man. Come, sir. Acha watuweke tu isome na wewe alafu njoo wende. Hiyo ni yako leo. Weka baba. Some say you are good. Oh, oh. You are good, you are kind, you are big.
so the Bible says, Nahum 1:9. Ulipotea baba. This is what the Bible says. Pastor Ale, whatever they plot against the Lord, he will bring to an end. Trouble will not come a second time. That's your word. God bless you. Wherever you are, lift up your hands. Say, dear Lord, I know umenitembelea, umenibadilisha, na umenishughulikia. Kutoka leo, sitakuwa huyo wa kawaida tena. Umebadilisha kifo, ukanipa uzima. Umebadilisha magonjwa, ukanipa nguvu. Umebadilisha lawama, ukanipa haki. Leo, umenitetea, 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 umenitetea. Asante kwa kuwatetea wana wako Mungu. Asante kwa kuwakumbuka na asante kwa kuwajibu. Wanainua mikono yao juu ya vichwa vyao wanakushangilia. Wanakushangilia. Natangaza hitaji uliokuja nayo leo. Usikuje nayo Friday. Between now na Friday, Bwana wamekubadilishia hitaji akaifanya ushuhuda. Bwana igeuza ifanye ushuhuda. Sifa kwa Mungu. Thank you media, may the Lord bless you.